niwe Bwana. Haleluya. Una. Unastahili kuabudiwa siku leo. Unastahili kuabudiwa leo. Unastahili kuabudiwa Mwokozi. Bwana unastahili kuabudiwa. Nakushukuru mfalme. Wewe ndiye Mwokozi mwema. Uliyefufuka kutoka kwa wafu. Unayeishi milele. Wewe ni Mungu. Umepaa juu mbinguni. Wewe ni Mungu. Umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Unanifanyia maombezi. Mungu. Umesamehe dhambi zangu zote Bwana. Wewe ni Mungu. Umeniponya maradhi yote. Wewe ni Mungu. Wewe ni mkombozi. Wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni mkombozi wangu. Ninakupenda mkombozi wangu. Wewe ni mkombozi wa milele. Wewe ni Bwana. Mkombozi wa milele na kuabudu. Na kutukuza leo. Umeinuliwa juu. Umetukuka. Na kutukuza leo. Umeinuliwa juu. Na kuabudu leo. Umetukuka mkombozi. Wewe mfalme. Sifa. Wewe mfalme. Bwana, mikono yetu tumeinua juu kwako, tunasema haleluya. Wewe ni Mungu. Wewe ndiye Mwokozi, mfalme wa wafalme. Unastahili sifa. Haleluya. Wewe wastahili sifa. Umeinuliwa juu mkombozi, mfalme wa wafalme. Bwana sifiwe, haleluya. Yeye ni mkombozi, haleluya. Anastahili sifa, haleluya. Yeye kutukuza. Unastahili Bwana. Yesu ni wa kuabudiwa. Unastahili Yesu. Wa kuabudiwa. Unastahili Yesu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa. Unastahili. Wakuabudiwa. Wakuabudiwa. Unastahili. Yesu ni wakuabudiwa milele. Yesu ni wakuabudiwa milele. Unastahili. Anastahili sifa. Unastahili. Anastahili heshima. Unastahili. Anapendeza mkombozi. Ameinuliwa juu ya majina yote. Unastahili. Jina la Yesu. Unastahili. Jina Yesu. Jina Yesu. Unastahili. Jina Unastahili. Yesu. Juu ya majina yote. Unastahili. Yeye aliyetukuka. Unastahili. Yeye aliyeinuliwa. Unastahili. Anastahili sifa. Yeye ni mkombozi wa milele. Anastahili sifa. Haleluya. Yeye. Unapendeza. Anastahili mkombozi. Unapendeza. Anaishi milele mkombozi. Unapendeza. Yesu. Yesu. Unapendeza. Msifu Bwana moyo wangu. Msifu Bwana moyo wangu. Msifu Bwana moyo wangu. Unapendeza.
Umependeze. Msifu Bwana nafsi yangu. Umependeze. Nafsi yangu muimbidi Bwana. Umependeze. Na vyote vilivyo ndani yangu. Umependeze. Vilimidi jina lako takatifu. Yesu. E nafsi yangu msifu Bwana. Unapendeza Yesu. Usisahau fadhili zake. Unapendeza Yesu. Anayekusamehe dhambi zako zote. Anayekuponya. Unapendeza. Magonjwa yako yote. Anayekusamehe dhambi zako zote. Unapendeza. Nafsi yangu msifu Mwokozi. Msifu Bwana. Unapendeza. Msifu Bwana, msifu Bwana. Nafsi yangu msifu Bwana. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Asante Mkombozi. Hallelujah. Wewe ni wa kuabudiwa leo. Bless you, Lord. Umeinuliwa siku ya leo. We bless you, Jesus. Dio Bwana, hallelujah. We bless you, Lord. Dio Yesu, hallelujah. We worship you, Jesus. Tunakuabudu mkombozi wetu. Hallelujah. Ndarabambiri bilibiri boku. You are worthy. Hallelujah. You are worthy. Hallelujah. Ndala maromo kuzinda bayabola. You died and rose again from the dead. On that day, you rose again from the dead. Now you live forevermore. You live forevermore. Seated at the right hand of God the Father. We thank you, Jesus. Therefore, God has highly exalted Jesus. And he has given him a name that is above every name. Yes, Jesus. Jesus, the name above every name, Jesus. Jesus, no mama na malorumu kusiba. Baba every other name. Jesus, no mama na malorumu kusiba baniya. Jesus, the name above. No mama na kusiba baniya. Therefore, God has highly exalted Jesus. Derebo serere. And he has given him a name that is above every name. Today we shout the name Jesus. We praise the name Jesus. We call the name Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. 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 Our Father. Baba wetu. We worship you. Tunakuabudu. Our Father. Baba yetu. We glorify you. Tunakutukuza. Our Father. Baba yetu. We exalt you. Tunakuhimidi wewe. Our Father. Baba yetu. We praise your name. Tunalisifu jina lako. Our Father. Baba yetu. We join you. Tunaungana nawe. Our Father. Baba yetu. We are safe in you. Sisi tu salama ndani yako. Father. Baba yetu. We glorify you. Tunalitukuza wewe Bwana. We bless you Jesus. Tunakubariki Yesu. We glorify you. Tunakutukuza wewe. We worship you. Tunakuabudu wewe. We adore you. Tunakuhimidi wewe. We confess you. Tunakukiri wewe. Lord. Bwana. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. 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 Jesus. Yesu. Yesu. Jesus. Yesu. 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 Jesus. Yesu. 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 Jesus. Yesu. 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 Jesus. Jina Yesu. Jesus. Yesu. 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 Jesus.
Yesu. Kombozi Yesu. Woko. Yesu. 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 The righteous run to your name. Wenye haki wanakimbilia jina lako. And they are safe in you. Na wako salama ndani yako. You are the strong tower. Wewe ndiye mnara hodari. You are our place of refuge. Wewe ndiye kimbilio yetu. You are our hiding place. Wewe ndiye mahali petu pa kujisitiri. You are our headquarters of joy. Wewe ndiye makao makuu yetu ya furaha. You are our headquarters of peace. Makao makuu yetu ya amani ni wewe. You are our headquarters. Wewe ndiye makao makuu yetu. We have no other place to go to. Hatuna mahala pengine pa kukimbilia. We have none else to approach. Wala hatuna mwingine yeyote wa kumwendea. For we have been called with a holy calling. Kwa sababu tumeshaitwa na mwito mtakatifu. Partakers of the heavenly calling. Tumefanyika washirika wa mwito wa mbinguni. We consider you alone. Tunakutafakari wewe peke yako. We have seen the Lord always before us. Daima tumemwona Bwana akiwa mbele zetu. He is at our right hand, we shall never be moved. Yu mkono wetu wa kuume, kwa hivyo hatutatingizika kamwe. Though the earth is shaken, hata kama dunia itatikiswa, and the waves rise up against us, na mawimbi yawe na dhoruba zianuke kinyume chetu, though the enemies surround us, hata kama adui atatuzunguka sisi, in spite of this we are still confident, hata kwa mambo haya yote bado tuna ujasiri. Because the Lord is our refuge and strength. Kwa sababu Bwana ndiye ngao yetu na ndiye nguvu yetu na kimbilio letu. We shall not fear. Hatutaogopa kamwe. We shall not fear. Hatutaogopa. We shall not fear. Hatutaogopa. We shall not fear. Hatutaogopa kamwe. Because you have not given us the spirit of fear. Kwa sababu haujatupa roho wa kuogopa. To fall back into the slavery of fear. Ili tuweze kurudi kwa utumwa wa uoga. But you have given us the spirit of love. Bali umetukirimia roho wa upendo. The spirit of power. Roho wa nguvu. The spirit of sound mind. Roho wa akili timamu. And with the sound mind. Na kwa akili timamu, we declare Jesus Lord. Tunatangaza Yesu kuwa Bwana. With the sound mind we declare there is none like Jesus. Kwa akili timamu tunatangaza hakuna yeyote kama Yesu. With the sound mind we declare that Jesus is Lord. Tunatangaza kwamba Yesu ndiye Bwana. Highly exalted. Ambaye ameinuliwa na kuinuliwa juu juu ya majina yote. Named in this world. Majina yote ambayo yako ulimwenguni. Kwa ulimwengu uliopita, and in the world to come. Na kwa ulimwengu ujao. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. All our expectations are drowned in one name. Matarajio yetu yote yamezamishwa na jina moja. All our fears are drowned in one name. Kuogopa kwetu kote kumezamishwa kwa jina moja. All our uncertainties have been drowned in one name. Yote ambayo tunayategemea ya siku zijazo yamezamishwa kwa jina moja, jina Yesu. All our sicknesses have been drowned in one name. Magonjwa yetu yote yamezamishwa ndani ya jina moja. At the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We adorably bow. Tunainama na kusujudu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We thank you, Father. Tunakushukuru Baba. That you're pleased with our praises. Kwamba wewe unapendezwa na sifa zetu. We thank you for this special day. Tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ambayo ni speciali. That you have yet chosen us to stand before you. Kwamba umetuchagua sisi kusimama mbele zako. The Holy God. Wewe Mungu liye mtakatifu. In your holy presence. Na tumesimama kwa uwepo wako mtakatifu. We thank you for the members of this family. Tunakushukuru kwa sababu ya wote wanao wote wa jamii hii. Wherever they are. Mahala popote walipo.
Jesus reigns. Yesu anatawala. In whatever state they are. Kwa hali zote ambazo wako nazo leo. Jesus is Lord. Yesu ndiye Bwana. They are traveling. Wengine wanasafiri. Jesus is Lord. Lakini Yesu ni Bwana. The ones here. Wengine ambao wako hapa tayari. Jesus is Lord. Yesu ndiye Bwana. To the praise of your glory. Kwa sababu ya sifa ya utukufu wako. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen and amen. Amina, amina, praise amina. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Please take your seats. Tafadhali tuketi sasa. We still looking at our calling. Bado tunaendelea kutazama mambo yanayohusiana na mwito wetu. It has pleased the Lord that we be established in the knowledge of our special calling. Imempendeza Baba Mungu ili tupate kuimarika kwa maarifa ya kufahamu mwito wetu. And we have been looking at the book of Jude 1. Na tumekuwa tukiangalia waraka wa Yuda 1. And we have realized that we did not come to him by accident. Na tukagundua kwamba hatukuja kwa Yesu kwa bahati nasibu. For you to answer and respond to your name, there must be the caller. Kwako wewe kuitikia unaposikia jina lako inamaanisha lazima kuwe na mwenye kukuita wewe. Many times I went to my mother asking if she called, especially lunchtime. Mara nyingi niliemwendea mama yangu kumuuliza kama ameniita hasa nyakati za chakula cha mchana. That is around the time that you imagine very many voices beckoning you. Wakati wa chakula cha mchana unasikia ukiitwa hata kama haujaitwa. And several times she told me I did not call you. Na mara nyingi sana mama yangu akaniambia la hasha sijakuita. Jesus says, Yesu anasema, none that my Father has given me hakuna, can I ever lose. Hakuna yeyote ambaye Baba amenipa mimi nitakayempoteza. You being in Christ Jesus, wewe ukiwa ndani ya Kristo Yesu, it is the Father who handed you over to Jesus. Ni Baba mwenyewe ambaye alikupeana kwa Yesu Kristo. When you hear Jesus turning some people away and saying, I never knew you. Ukisikia Yesu Kristo akiwafukuza watu wengine kuambia, sijawahi kujua wewe. It is not you he is referring to. Sio wewe ambaye Yesu anazungumzia. Because whoever the Father gives Jesus to, kwa sababu yeyote yule Baba atampea na kwa Yesu, he shall in no wise cast them out. Kwa njia yoyote hile hatawahi kuwafukuza mbali. There is no way Jesus will ever tell you I didn't call you. Hakuna njia yoyote ambayo Yesu atatumia kukuambia eti hakukujua wewe. Because there is something God has put in you. Kwa sababu tayari kuna kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yako. That responds to his voice. Na hicho kitu kinaitikia sauti yake. My sheep, Jesus says, kondoo wangu, Yesu mwenyewe alisema, they hear my voice. Usikia sauti yangu. And the voice of the stranger, lakini sauti ya mgeni, they shall not hear. Hawatawahi kuisikia. I want to tell you this morning, nataka kukuambia asubuhi ya leo, that you are called by God. Kwamba uliitwa na Mungu mwenyewe. You are in salvation because you are called directly. Uko ndani ya wokovu kwa sababu uliitwa moja kwa moja. To call means to address appropriately. Kuitwa hapa inamaanisha ulinenewa maneno yaliyopaswa kunenwa. To address you specifically. Inamaanisha ni wewe ulilengwa moja kwa moja. Even if you are many Josephs, hata kama unaitwa Yusufu na tunajua kuna Yusufu wengi,
When he called you, wakati alikuita, specifically you, not the other Joseph. Wakati alikuita wewe Yusufu, alimaanisha wewe, si wale wengine ambao wanaitwa kama wewe. You are in God's salvation ukondani, by being called. Uko ndani ya wokovu wa Mungu kwa sababu uliitwa kuingia ndani. And you are called only once. Na uliitwa mara moja tu. And you responded. Aha. Na uliitikia. You are here because you responded. Uko hapa kwa sababu ulisema ndio Bwana. He is not waiting for you to respond. Angojei eti uitikie mwito wake baadaye. You already responded. Tayari wewe ulishaitikia. It pleases him now. Inampendeza sana sasa. That you understand that calling. Ili wewe uweze kuelewa mwito huo. That elicited a response from you. Mwito huo ambao ulisababisha mwitikio kutoka ndani yako. It is like pressing on a light switch. Ni kama wakati unafinya switch uwashe stima. And immediately the light goes on. Na ghafla unaona stima imewaka. So long as power is there. Muradi tu nguvu ya umeme iko. In Jesus power is eternal. Na katika Yesu nguvu ni ya milele. Uh-huh. Hallelujah. This other one you could switch on and it never lights up. Hii ingine unaweza washa lakini usione nuru yoyote. But in Jesus the power is eternal. Lakini kwa mambo ya Yesu nguvu ni ya milele. Which means you are eternally switched on. Hili linamaanisha uliwashwa milele. You are eternally called. Milele uliitwa milele. And it is to him you went. Na wakati uliitwa ulimwendea yeye. You didn't come to a church. Haukuja kanisani. You didn't come to a man or a woman. Haukumwendea mwanadamu, mwanaume ama mwanamke. You came to him. Uliitikia na ukamwendea yeye. That is how special you are. Hivyo ndivyo ulivyo speciali. That is how you can never get lost. Hivyo ndivyo wewe hauwezi kupotea. It is the calling. Ni u mwito, ule mwito. Now Hebrews 3 verse 1. Sasa wa Ibrania 3 mstari wake wa kwanza. The writer tells the Hebrew brethren. Mwandishi hapa anawaambia hawa wapendo wa Waibrania. That in view of the many things we have said about God's son. Kwamba kuhusiana na mambo mengi ambayo tumeshayasema kumhusu mwana wa Mungu. Who according to God is the king. Ambaye kulingana na Mungu ndiye mfalme. Who made the worlds. Mfalme ambaye aliziumba ulimwengu. Who is more excellent than the angels. Na ambaye ametukuka juu sana ya malaika. Whose ears shall never end. Na ambaye miaka yake haitakoma. Whose salvation is so great. Ambaye wokovu wake ni mkuu sana. Who is the perfect captain of our salvation. Ambaye ndiye kapteni kamili wa wokovu wetu. In view of all these things. Kuhusiana na mambo haya yote. He says, I want to address you appropriately. Anasema sasa, nataka kuwazungumzia inavyonipaswa kuwazungumzia. And I want to address the saints in Shaurimoyo YMCA. Na leo, nataka kuzungumza na wateule wa Shaurimoyo YMCA. Holy brethren. Ni wazungumzia, ni wambie, wapendwa watakatifu. Therefore, holy brethren. Kwa hivyo, ndugu, wapendwa watakatifu. Partakers of the heavenly calling. Wenye kushiriki mwito wa mbinguni. The Israelites were counted holy. Wana Israeli walihesabiwa taifa takatifu. A holy nation. Taifa takatifu. By God's own decree. Kwa tangazo ya Mungu mwenyewe moja kwa moja. And Moses was given the 10 commandments. Na Musa akapewa zile amri kumi. That was a token of the covenant they had gotten into
with God. Na hizo sheria kumi zilikuwa onyesho ya ile agano ambayo walikuwa tayari wameshaifanya na Mungu mwenyewe. In that covenant, katika mambo yanayohusiana na agano hilo, we saw the initiator of the covenant and he introduced himself and said, I am the Lord your God. Tunamuona mwenye kuanzilisha mambo haya ya agano na alijijulisha kwao, akasema mimi ndiye Mungu Bwana wenu. We also see the recipient of the covenant whom God refers to. Lakini pia tunamuona mwenye kuipokea agano ambalo Mungu, ambaye Mungu anamtaja hivi, as the one whom God took out of Egypt. Anamtaja kama yule ambaye Mungu alimchukua akamtoa nje ya Misri. In the same covenant we see the short history that they've had with the initiator of the covenant. Na katika agano hile tunaiona historia fupi ambayo walikuwa nayo wakiwa na yule mwenye kuanzilisha agano lenyewe. And here God says, I am the one who brought you out of slavery in the house of Egypt. Na hapa Mungu anasema, mimi ndiye niliowatoa kwa nyumba ya utumwa pale Misri. We also see in the covenant, God expecting obedience. Na pia tunaona katika agano hile hile, Mungu akitarajia watii. When somebody questions how come the covenant is binding, who witnessed it? Mtu akiuliza maswali, kwa nini ili agano linadumu na ni nani huyo ambaye aliishuhudia? God presents himself as the witness and says, I am the Lord your God. Mungu anajipeana mwenyewe kama shahidi na anasema mimi ndiye Mungu Bwana wenu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Asifiwe. Now, within the Ten Commandments, sasa kundani ya zile amri kumi, one commandment becomes a sign of the covenant that God had given them. Amri moja pale ikafanyika ishara tosha ya ile agano ambayo Mungu alikuwa tayari amewapea. And this is the commandment of keeping the Sabbath day holy. Na hii ndio ile amri iliyowaamrisha waweke siku ya Sabato ikiwa takatifu. The day of Sabbath. Siku ya Sabato. Not Sabbath. Si Sabato. There is a difference between Sabbath day and Sabbath. Kuna utofauti mkubwa kwa Sabato na siku ya Sabato. The day of Sabbath, siku ya Sabato, and Sabbath, na Sabato. One is the creator, moja ni moja pale ndiye muumbaji. One is the founder, moja ndiye mwanzilishi. One is the initiator, moja ndiye mwanzilishi. One is the creator, moja ndiye muumbaji. The other one was created, mwingine aliumbwa. Hallelujah. Now the day of Sabbath becomes a sign. Sasa siku ile ya Sabato inafanyika ishara of them being a holy people. Ya wao kuwa watu watakatifu. A sign. Ishara. It is not their holiness. Sio utakatifu wao wenyewe. It is a sign. Ni ishara tu. When Jesus walked in the flesh in Palestine, wakati Yesu alitembea ndani ya mwili pale Palestina, there was a lot of friction between him and the Pharisees. Waligongana sana yeye na Mafarisayo siku zile. In many things, and one of them was concerning the Sabbath day. Kwa maneno waligongana kuhusiana na mambo mengi, lakini moja wapo ya mambo hayo yalihusiana na siku ya Sabato. They had taken what God had given as a sign to the holiness of the people. Walikuwa wamechukua ishara ambayo Mungu alikuwa amewapea kama ishara ya watu watakatifu.
They were already holy. Walikuwa tayari watu watakatifu. And then they were given that as a sign. Alafu wakapewa ile kama ishara peke yake. 6 days you shall work, and on the seventh day you shall take a rest. Siku sita mtafanya kazi, lakini siku ya saba mtapumzika. Showing themselves as God's treasured possession. Kujionyesha wao wenyewe kama hazina ya Mungu ambayo ni mashuhuri sana. But then the Pharisees took the Sabbath day and overstretched it. Lakini mafarisayo wakachukua siku ya sabato wakaitia chumvi. And out of the Sabbath day they brought in like 39 categories of do not, you shall not. Na kutokana na siku ya sabato wakaleta sheria kama 39 ambazo zilikuwa zinasema usifanye hili na usifanye hivi na usifanye hili. And by so doing they became the lords of Sabbath. Na kwa kufanya hivyo wakafanyika mabwana wa sabato. Then comes Jesus. Lakini hapa yuaja Yesu. Hallelujah. He came into the same environment. Alikuja kwa hali ile ile. And he tells them. Na anawaambia, man was not made for Sabbath. Mwanadamu hakuumbwa kwa sababu ya sabato. But Sabbath was made for man. Lakini sabato iliumbwa kwa sababu ya mtu. It was given to man. Ilipeanwa kwa mwanadamu. As a gift. Alipewa kama kipawa. As a gift. Kama kipawa. A gift means that which you never worked for. Kipawa hapa inamaanisha hicho ambacho haujakifanyia kazi. You don't work for Monday. Haufanyii kazi siku ya Jumatatu. The same way you don't work for Saturday. Kama vile vile ambavyo haufanyii kazi siku ya Jumamosi. So Saturday Jumamosi. Is not more important than Tuesday. Kwa hivyo Jumamosi si mashuhuri sana kuliko siku ya Jumanne. The wages of sin is death. I want to take you through the scriptures. Mshahara wa dhambi ni mauti. Nataka kupeleka kwa maandiko moja maandiko atua kwa atua. But the gift of God, lakini kipawa cha Mungu, is eternal life through Christ Jesus. Ni uzima wa milele kupitia kwa Yesu Kristo. Therefore the gift to show how holy we are is Jesus. Kwa hivyo kipawa cha kuonyesha jinsi tulivyo watakatifu ni Yesu Kristo. He says, come unto me all you who labor and are heavy laden. Anasema kujeni kwangu enyi mnaosumbuka na mmelemewa na mizigo mizito. And I will give you Sabbath. Na nitawapa sabato. Not a day of Sabbath. Sitawapa siku ya sabato. Not Sabbath day. Si siku ya sabato. I will give you rest. Nitawapa pumziko. Praise the Lord. Hallelujah. For the Israelites it was a sign. Kwa hivyo kwa wana Israeli ilikuwa tu ishara. For us we are holy because of him. Lakini kwetu sisi ni watakatifu kwa sababu yake. Hallelujah. Hallelujah. Therefore holy brethren. Kwa hivyo wapendwa watakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Partakers of the heavenly calling. Wenye kushiriki mwito wa mbinguni. A partaker is an enjoyer. Mshirika ni mtu wa kuenjoy. If there is no English like that, from today we have enjoyer. Kuanzia leo tuna enjoyer inamaanisha kufurahi. My friend Philemon eats from what I have bought and he is making some noises. Ndugu yangu Philemon anakula pizza ambayo nimenunua. Na huku anafanya sauti fulani. And I'm wondering if I have offended him because he's eating and he's saying nafikiria najifikiria sijui kama nimemkosea sababu anakula anasema So Philemon tells me in the end. Kwa hiyo Philemon ananiambia hapo mwishowe, you must understand that things that you have not spent money on are usually sweet. Lazima wewe uelewe vitu ambazo haujagharimikia kwa pesa zako ni tamu daima. Now, if Philemon can do that, kama, and it is in the earthly realm, kama Philemon akikula pizza ya bure, anaweza kusema hivyo. And here, Jesus, the gift of God, hallelujah, na hapa Yesu kipawa wa Mungu mwenyewe, our eternal Sabbath, ambaye ndiye sabato yetu ya milele, we are holy
because of him. Sisi ni watakatifu kwa sababu yake. Not because we have kept a law. Si kwa sababu tumeitii sheria fulani. But because we have come to him. Ni kwa sababu tu tumemjia yeye. Now we are with him and in him. Sasa tuko ndani yake na pia tunaye. And we are not enjoying him. Na atumfurahi yeye. Philemon is better than us. Philemoni anafurahi yuko bora kuliko sisi. So the Hebrew brethren are told now. Waibrania, ndugu wa Waibrania wanaambiwa sasa. Consider Jesus. Mtafakarini Yesu. Enjoy Jesus. Mfurahie Yesu. Fix your eyes on Jesus. Lengeni macho yenu kwa Yesu. Think Jesus. Fikirieni Yesu. Dream Jesus. Oteni Yesu. Talk Jesus. Mzungumze Yesu. Sleep Jesus. Mlale Yesu. Sing Jesus. Imbeni Yesu. Wake up Jesus. Mwamke Yesu. Dress up Jesus. Mjivalie Yesu. Go to work Jesus. Mwende kazini Yesu. You are insulted Jesus. Ukitusiwa Yesu. You are praised Jesus. Ukisifiwa Yesu. They demote you Jesus. Wakikushusha cheo Yesu. It is Jesus all the way. Ni Yesu, njia yote. Consider Jesus. Mtafakarini Yesu. Partakers. Nyinyi ni washirika. Of the heavenly calling. Wa mwito wa mbinguni. Why consider Jesus? Je, ni kwa nini tumtafakari Yesu? He is the apostle of our confession. Kwa sababu yeye ndiye mtume wa maungamo yetu. Praise the Lord. Hallelujah. An apostle is a commissioner of Christ. Mtume ndiye mjumbe wa Kristo. An apostle is he who has been with God. Mtume ni yule ambaye amekuwa na Mungu. An apostle is an ambassador of the good news of Jesus. Mtume ndiye mjumbe wa habari njema za Yesu. An apostle has no message except the one who sent him. Mtume hana ujumbe wowote mwingine isipokuwa wa yule ambaye alimtuma yeye. Now the comparison here. Sasa hapa tunalinganisha mambo haya. And we go beyond comparison and we do a contrasting. Na tunasonga zaidi ya kulinganisha, tunaangalia vile navyotofautiana. Drop your eyes on the beginning of verse number 3. Lenga macho yako kwa mwanzo wa mstari wake wa 3. The first part says, for this man. Mstari wa 3 maneno ya kwanza pale yanasema kwa maana huyu mtu. There is an apostle called this man. Kuna mtume ambaye anaitwa huyu mtu. This is the one we are urged to consider. Huyu ndiye yule ambaye tunahimizwa kumtafakari. What about this man? Je, nini ambayo inahusiana na huyu mtu? He was counted worthy of more glory than Moses. Aliyehesabiwa yule aliyestahili utukufu mkuu kuliko Musa. Therefore now we want to contrast the apostleship of Moses. Sasa hivi tunataka Jesus. Tunataka kuona vile utume wa Yesu na wa Musa unavyotofautiana. Because from the scripture you understand that Aaron the high priest came into the picture after the ministration of Moses. Kwa sababu tunaona katika agano la kale mambo ya ukuhani wa Haruni yanaingia baada ya Musa kuwepo. Let me provoke your mind a bit. Ebu sasa ni wachokore kidogo kwa akili zenu. When God wanted to bring to an end the slavery of the Israelites. Wakati Mungu alitaka kutilia kikomo utumwa wa wana Israeli. 400 years of slavery. Miaka 400 ya utumwa. He did not wait for a high priest. Hakungojea kuhani mkuu. He did not wait for an Aaron. Akumgojea Aruni. He had his man called Moses. Alikuwa na mtu wake ambaye aliitwa Musa. The Bible says that when the king decreed that all male children be killed.
Biblia inasema wakati mfalme alitoa amri kwamba watoto wote waume wauliwe. All were killed except the one the king wanted to kill. Wavulana wote waliuliwa ikabaki yule mmoja ambaye mfalme alilenga kuua. Because God's apostle had arrived. Kwa sababu mtume wa Mungu alikuwa amefika. The same can be said of Jesus when he was born. Aha. And Herod wanted to kill all the children. Yale yale pia yanaweza kusemwa kumhusu Yesu wakati alizaliwa na Herode akalenga kumuua yeye. The apostle had arrived. Mtume alikuwa amefika. You can't kill him. Hawezi kuua mtume. The apostles, we are told in 1 Corinthians 3. Tunaambiwa mambo ya mitume kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3. Apostles lay foundations. Mitume uweka misingi sawa. Yes, they lay foundations. Ndio wanaweka misingi. If the foundations are destroyed, kama misingi itaharibiwa, but not the foundation of the apostle, lakini si misingi ya mitume, the foundation of the apostle cannot aha be destroyed. Msingi wa kimitume hauwezi kuharibiwa kamwe. You should cease from these prayers, aha, fearful prayers. Unapasa kukoma kuomba maombi ya kuogopa ogopa. That oh, if the foundation is destroyed, what can the righteous oh do? Misingi kiharibiwa na watakatifu watafanya nini? The word is if. Neno hapa ni kama. In other words, it's not possible. Kwa maneno mengine haiwezekani. No other foundation can a man lay except that which has been laid. Hakuna msingi mwingine wowote ambaye mwanadamu anaweza kuweka kuliko msingi ambao tayari umeimarishwa. And that foundation is Jesus Christ. Msingi huo ni Yesu Kristo. That foundation is Calvary. Msingi huo ni Calvary. That foundation is the cross. Msingi huo ni msalaba. That foundation is his blood. Msingi huo ni damu yake. That foundation is that he rose again. Msingi huo ni kwamba alifufuka tena. That foundation is that he went to heaven. Msingi huo ni kwamba alipaa kwenda mbinguni. That foundation is he is interceding for us. Msingi huo ni kwamba anatufanyia maombi. That foundation is that he is coming back. Msingi wenyewe ni kwamba anarejea tena. Hallelujah. Unshakable foundation. Msingi ambao hauwezi kutingizika. So now Moses has been born. Kwa hivyo Musa hapa amezaliwa. The Bible says that his mother saw that he was a beautiful child. Biblia inasema mama yake akaona alikuwa mtu wa kupendeza, mtoto wa kupendeza sana. The rest of the story you know it. Finally Moses stood as the deliverer. Simulizi ambayo imeendelea pale unaijua, lakini mwishowe Musa akasimama kama mkombozi. When the day of evacuation came. Siku ya kuondoka Misri ilipowadia. God spoke to his apostle. Mungu alizungumza na mtume wake Musa. And told him, tell the Israelites. Na akamwambia Musa, wewe waambie wana Israeli. Don't tell Aaron. Usimwambie Aruni. Amen. Tell the Israelites. Waambie wa Israeli that they shall kill a lamb. Kwamba watamua mwana kondoo. A lamb for every house. Na mwana kondoo kwa kila nyumba. And the small households that a lamb will not be enough will join with other houses. Na wale wachache ambao hawangeweza kumaliza mwana kondoo basi waungane na wengine. But the lamb was one. Lakini mwana kondoo alikuwa mmoja. They shed the blood. Waliimwaga ile damu. And they were delivered from Egypt. Na wakaokolewa kutoka Misri. Aaron was not yet a high priest. Haruni bado hako amefanyika kuwa mkuu. That is the earthly work of an apostle. Hiyo ndiyo kazi ya hapa duniani ya mtume. Now that is Moses. Basi huyo ndiye Musa. He led them out of Egypt. Aliwaongoza kutoka nchi ya Misri. Without a high priest. Bila kuwa na kuhani mkuu. Without a tabernacle. Bila kuwa na hema ya kukutania. Aha. The tabernacle was to come much later. Maskani hema ya kukutania ilikuja baadaye sana. Out of Egypt. Na ilikuja wakiwa wameshaondoka Misri. The God of the Bible. Mungu wa Biblia. He
does what I call the principle of first things first. Anafanya lile ambalo naita kanuni ya mambo ya kwanza yafanywe kwanza. And first on the agenda of the God of the Bible. Na lile ambalo liko juu sana katika agenda ya Mungu wa Biblia is evacuation from Egypt. Ni kuondoka Misri, kuondolewa. Hallelujah. Hallelujah. First on the agenda of God. Kitu ya kwanza katika agenda ya Mungu is being transferred from the power of darkness. Ni kupigwa transfer utoke kwa nguvu za giza into the kingdom of his beloved son. Uingie katika ufalme wa mwanae mpendwa. Never to go back again. Bila kufikiria kurudi huko tena. Then after that, na baada ya hilo, Moses goes to the mountain. Musa anapaa kwenda anakwea mlima. Face with God. Ili kuonana uso kwa uso na Mungu. Remember the apostle was a man that was with God. Kumbuka mtume alikuwa mtu ambaye alikuwa na Mungu. And he is given the pattern for the tabernacle. Na anapewa muundo wa ile hema, a tabernacle that is in heaven. Hema ambayo iko juu mbinguni. And here is Moses. Na hapa ni Musa. He comes down the mountain. Anateremka kutoka juu mlimani. And this you can now find in the book of Exodus 32. Na hili unaweza kulipata kitabu cha Kutoka 32. He comes down with God's covenant or the Ten Commandments. Anarejea kuteremka chini akiwa amebeba agano la Mungu ambao ni amri 10. This is Israel's apostle. Huyu ndiye mtume wa Israeli. The one who took them out of slavery in Egypt. Yule ambaye aliwaondoa kutoka Misri mahali walikuwa utumwani. Remember, it is not Aaron. Kumbuka si Aruni. It is Moses. Ilikuwa Musa. But this man, lakini huyu mtu that we are considering is counted more worthy. Huyu mtu ambaye tunamtafakari amehesabiwa kuwa anastahili. More worthy of glory than Moses. Anasaili utukufu zaidi kuliko Musa. When Moses comes down, wakati Musa anateremka chini, actually before he comes down, God tells him, kabla ateremke Mungu anamwambia kwanza, go down, enda chini, your people are tired of waiting for you. Watu wako wamengoja kukungoja, wamechoka kukungojea. They have already gone away, they've made gods for themselves. Tayari wamejitengenezea sanamu wa waabudu. And they are saying, these are our gods that took us out of Egypt. Na wanasema hii miungu yetu ambayo tumejiundia ndio waliotuondoa nje ya Misri. Apostle Moses, mtume Musa, has taken them out of Egypt. Amewaondoa kutoka Misri. But they are tired of waiting for him because he has gone up the mountain. Lakini wamechoka kumgojea kwa sababu wamekwea juu mlimani. To face God. Ili aonane uso kwa uso na Mungu. Look at the church of Jesus. Ebu litazame kanisa la Kristo. He went. Alienda. We are not tired. Hatujachoka. We are always saying, even so come Lord Jesus. Daima tunaendelea kusema hata hivyo kuja Bwana Yesu. We are saying he's coming soon. Tunasema anarejea upesi. We love his coming back. Hallelujah. Tunapenda kurejea kwake. We expect him to come. Tunatarajia arejee tena. But with the apostle Moses, lakini kwa huyu mtume Musa, they took a molten calf. Walichukua ng'ombe, waliyeyusha, wakatengeneza ng'ombe. And worshipped it. Na wakaiabudu. But for this church, lakini kwa kanisa hili, for this church, kanisa hili, it has been Jesus. Imekuwa Yesu. It has been Jesus. Imekuwa Yesu. It has been Jesus. Imekuwa Yesu. He who took us from the slavery of sin. Yule ambaye alituondoa kutoka kwa utumwa wa dhambi. It was never our good works. Haikufanyika kwa sababu ya kazi zetu nzuri. It is Jesus. Ni Yesu. It is Jesus we confess. Ni Yesu ambaye tunamkiri. It is not heaven. Si mbingu. It is Jesus. Ni Yesu. Now when Moses goes down, sasa wakati Musa anateremka chini, he meets this young man Joshua. Anakutana huki jana mdogo Joshua. And Joshua says, na Joshua anasema, there is a sound of singing in the camp. Nasikia sauti ya nyimbo huko chini kwa marango. We need elders. Tunahitaji wazee.
As much as the young people are very important. Hata kama vijana ni muhimu sana hivyo. But we must have elders who hear from God. Lakini lazima tuwe na wazee ambao wanasikia kutoka kwa Mungu. The apostle Moses tells Joshua. Mtume Musa anamwambia Joshua. That is not the sound of war. Hiyo sauti ambayo unasikia si sauti ya mapambano ya vita. It is not the sound of victory. Si sauti ya kushinda. It is not the sound of being defeated. Si sauti ya kushindwa kwenye vita. Most of the prayers we run to. Maombi mengi ambayo tunayakimbilia. It is not about battle. Si hayahusiani na mambo ya mapambano. We are worshiping other things including prayer. Tunaabudu vitu vingine na mojawapo ya hizo vitu ni maombi. Most of these things we run to and make a lot of noise. Mambo mengi ambayo tunayakimbilia na tunafanya kelele nyingi zaidi. We need an elder who can tell us the difference. Tunahitaji mzee ambaye anaweza kutuambia tofauti. That if Jesus is not being exalted, atuambie waziwazi kama Yesu aimidiwi pale. It is an idol called prayer that is being worshipped. Ni sanamu ambayo inaitwa maombi ambayo imeenda kuabudiwa huko. So Moses comes down and finds them. Hivyo Musa anateremka chini na anawapata. Remember, God had already told him that they have already prostituted themselves. Kumbuka Mungu alikuwa amemwambia tayari hawa wametenda mambo ya umalaya. They have sold themselves. Wamejiuza tayari. He was ready in mind. Alikuwa tayari kwa nia yake. But when he came down, the Bible says that he was so angry. Lakini alipofika chini Biblia inasema alikasirika sana. His anger burned hot. Alikuwa na hasira ya moto ambayo ilikuwa inachoma moyo wake. That is the apostle Moses. Huyo ndiye mtume Musa. In the book of Isaiah 12 and verse 1. Kitabu cha Isaya 12 mstari wake wa kwanza. We start seeing this apostle was counted more worthy than Moses. Tunaanza kuona kwamba mtume huyu alihesabiwa anayestahili utukufu zaidi kuliko Musa. So it begins like this. If you want, you can open. Inaanza kusema hivi, ukitaka unaweza fungua Isaya 12. It begins with in that day. Na inaanza kusema na katika siku hiyo. In other words, for the remnants there is a day coming. Kwa maneno mengine, kwa wale wanaobaki kuna siku ambayo inakuja. God has his remnants and it is you. Mungu ana walio wake na ni wewe. Don't go lamenting that the Kenyan church is dead. That is the Kenyan church. Usiende ukilalamika kanisa la Kenya limekufa. Dio hilo ni kanisa la Kenya. You are Christ's church. Lakini wewe ni kanisa la Kristo. And you are not dead. Na haujakufa. Let them cry about the Kenyan church. Wacha walie kuhusiana na mambo ya kanisa la Kenya. But here the remnants are told. Lakini hapa waliobaki wanaambiwa is coming. Kuna siku ambayo inakuja. And in that day, na katika siku hiyo, everything needed for you. Kila kitu ambacho kinahitajika kwa niaba yako. Every equipment you need for the day. Chombo chochote na vyombo zote ambazo unazihitaji kwa hiyo siku. All strength you need for that day. Nguvu yote ambayo unahitaji kuvikwa nayo kwa sababu ya siku hiyo. To be a day that is according to God's purpose. Ili iwe siku ambayo inaendeshana na kusudi la Mungu. Has already been given to you. Tayari imepeanwa kwako. And they are told. Na wanaambiwa. That in that day. Katika siku hiyo. That which you have been given, you shall say it. Kile kitu ambacho umepewa wewe utakisema. This acknowledge the complete work of the God of the Bible. Hili lilitilia mkazo na kugundua ama kutambua kazi iliyokamilika ya Mungu. For what do you have except that which you are given? Je, nini hiki ambacho unacho
ambacho haukupewa kwanza. And in you, dear saints, na ndani yako mteule mtakatifu, God has given something. Mungu ameshapeana kitu. Now this is the day that he has made. Basi hii ndio ile siku ambayo Mungu ameiunda. So they are told, in that day you shall say. Na wanaambiwa katika siku hiyo utasema. In that day you shall say. Siku hiyo utasema. Hallelujah. Praise the Lord is the weapon you have been given. Hallelujah, ndio silaha ambayo umevikwa nayo. Praise the Lord is your garment. Hallelujah, ndio vazi lako. Praise the Lord is your defense. Hallelujah, ndio ngao yako. Praise the Lord is your help. Hallelujah, ndio msaada wako. But then why praise the Lord? Lakini bona tumsifu Bwana. Because we are looking at the apostle greater than Moses. Kwa sababu tunamtafakari mtume ambaye ni mkuu kuliko Musa. So it says, though you are angry with me. Kwa hivyo inaendelea kusema, ijapokuwa ulinikasirikia. Yet your anger has turned away. Asira yako imegeukia mbali. And you comfort me. Na wewe umenifariji moyo. Apostle Moses was angry with the Israelites. Mtume Musa alikuwa amekasirika sana kuwahusu wana Israeli. But when Jesus the apostle comes into the scene. Lakini wakati Yesu mtume kamili anapokuja. He tells them in the book of John chapter 3 and verse 17. Anawaambia kitabu cha Yohana 3:17 that the Son of Man did not come to condemn the world. Kwamba mwana wa Adamu hakuja kuihukumu kuhukumu ulimwengu. Though the world stands condemned. Bali ulimwengu bado umesimama kama umehukumiwa. Ijapokuwa umehukumiwa tayari ulimwengu. But he did not come to condemn the world. Lakini hakuja kuhukumu ulimwengu. But that whosoever believes in him. Lakini alikuja ili yeyote ambaye anamwamini yeye. Should not perish. Asiangamie. But have everlasting life. Bali awe na uzima wa milele. This is the apostle we are told to consider. Huyu ndiye mtume ambaye tunahimizwa tumtafakari. Not the one who is angry at us. Si yule ambaye ametukasirikia sisi. But one whose anger was turned away at Calvary. Bali yule ambaye hasira yake iligeuka na kuondolewa mbali pale Calvary. Partakers of the heavenly calling. Wenye kushiriki mwito wa mbinguni. Consider Jesus the apostle. Mtafakari Yesu mtume. He is not angry. Yeye hana hasira. Hallelujah. Hallelujah. After Moses' anger, baada ya hasira ya Musa, he burned that calf and ground it into powder. Alichoma ule ndama na akaiponda ponda ikawa unga. He mixed it with water and forced them to drink it. Akaichanganya na maji na akawalazimisha wakainywa. That is Apostle Moses. Huyo ndiye mtume Musa. The one who took them out of Egypt. Yule ambaye aliwaondoa kutoka nchi ya Misri. He is showing them so that it might be an example for somebody else. Anawafanyia hivyo ili iwe funzo kwa mwingine yeyote atakayejaribu. So that nobody plays with God. Ili yeyote yule asije akamchezea Mungu baadaye. That is Apostle Moses. Huyo ndiye mtume Musa. But we have another apostle. Lakini tuna mtume mwingine. We are told to consider him. Tunaambiwa tumtafakari yeye. As the Israelites considered Moses. Kama vile wanaisraeli walilenga na kumtafakari Musa. This man is worthy of more glory than Moses. Huyu mtu amestahili utukufu mkuu zaidi kuliko Musa. In 2 Corinthians 5 and 21. Wakorintho wa pili 5:21. We see our apostle Jesus. Tunamuona mtume wetu Yesu. That though he knew no sin. Kwamba hata kama hakujua dhambi. Though he sinned not. Na ijapokuwa hakupenda dhambi yoyote. He never had evil thoughts. Hakuwa na mafikira maovu.
He never had anger issues. Hakuwa na mambo ya kushindwa na hasira yake. He never wanted to make somebody an example for others not to dare. Hakujaribu kufanya mtu yeyote mfano ili wengine wapate funzo. But Apostle Jesus became sin for us. Lakini hata hivyo mtume Yesu akafanyika dhambi kwa niaba yetu. Other apostles will make you an example to the church. Mitume wengine wangekufanya wewe mfano kwa kanisa. So that you know that they are the men of God. Ili unjue wao ni watu wa Mungu, hakuna kucheza na Mungu. But I thank God that he is not telling us to consider the apostles and the bishops. Lakini nashukuru Mungu kwamba atuambii tuwalenge na kuwatafakari mitume na maaskofu. We are not told to consider mama kanisa. Atuambiwi tumlenge na kumtafakari mama kanisa. We are not told to consider the elder who prays until the church shakes. Atuhimizi tumtafakari yule mzee ambaye akiomba kanisa linatikika. We are not told to consider the one who had a white gown wedding. Atuambiwi tumtazame yule ambaye alikuwa na harusi ya nguo nyeupe. We are not told to consider the ones whose children are straight. Atuambiwi tuwatafakari wale ambao watoto wao hawajaenda kombo. We are not told to consider the ones who, when they dress, the same color here is the same color in the eyes, the same color here and the same color down there. Atuambiwi tuwatafakari wale ambao wakianza kuvaa rangi ni ile ile kuanzia juu mpaka chini. There is only one who is, lakini kuna mmoja ambaye counted more worthy of glory than Moses. Amesaili utukufu zaidi ya Musa. His name is Jesus. Jina lake anaitwa Yesu. So he became sin for us. Kwa hivyo alifanyika dhambi kwa niaba yetu. So that we might become the righteousness of God in him. Tufanyike haki ya Mungu ndani yake. This is called divine exchange. Hii ni yale mabadilishano ambayo ni ya kiungu. He who knew no sin becomes sin. Yule ambaye hakujua dhambi yoyote akafanyika dhambi. The sinner becomes the righteousness of God. Na mwenye dhambi naye anafanyika haki ya Mungu. But the apostle Moses grinds it and forces them to drink. Lakini mtume Musa anaiponda ponda, anawalazimisha kuinywa. I want to encourage you. Nataka kukutia moyo. You have Jesus. Una Yesu. Don't allow somebody to remind you of your past. Usiruhusu yeyote akukumbushe siku zako za kale. As recent as today morning. Asikukumbushe hata leo asubuhi, hata kama ni za leo asubuhi. It is still history. Bado hiyo ni historia. It is still the past. Bado hiyo ni ya kale. Even if it is 1 hour ago. Hata kama ni lisali moja ambao limepita kabla usikie hili. Don't allow the Moseses of the world to grind it and force you to drink. Usiruhusu Musa wa ulimwengu huu waiponde ponde wakulazimishe unywe. You have Apostle Jesus. Una mtume Yesu. Consider him. Mlenge mtafakari yeye. Fix your eyes on him. Lenga macho yako kwake. Confess him. Mkiri yeye. He is counted of more glory. Amehesabiwa kuwa na utukufu zaidi. Than Moses. Zaidi ya Musa. Imagine. Ebu fikiria. Moses is ranked above all the archdeacons, archapostles, archreverends, archpastors, and the mightiest of the mightiest. Moses is ranked above them all. Hebu fikiria Musa amewekwa juu yao majina yote ya maaskofu, mitume, wale ambao wako juu zaidi. Musa ako juu yao wote. All of them. Wote wakuu. And actually he had many wives. Eh? Na ndio alikuwa na wake wengi. But he is still ranked above the ones who. Lakini hata hivyo amewekwa juu ya wote. Now, but we have another one. Lakini hapa sisi tuna mwingine. We are told to fix our eyes on him. Tunaamrishwa tulenge macho yetu kwake. Because our calling. Kwa sababu mwito wetu. Is a heavenly calling. Ni mwito wa mbinguni. So that we fix our eyes on the heavenly. Ili tulenge macho yetu kwa mambo ya mbinguni. Hallelujah. So please have the courage to tell somebody. Kwa hivyo tafadhali kuwa na ujasiri wa kumwambia mtu.
I was not called to consider you. Mwambie sikuitwa ili nikutazame wewe. I have been called with a heavenly calling. Nimeitwa na mwito wa mbinguni. I have apostle Jesus. Nina mtume Yesu. Hallelujah. Him we consider. Ni yeye peke yake ambaye tunamtafakari. After the anger of Moses, he led the Levites to slaughter 3,000 men. Baada ya hasira ya Musa, akawaongoza Walawi kuwachinja watu 3,000. These are the earthly apostles. Hawa ni mitume wa kiduniani. And this is why you should not consider them. Na ndio maana haupasi kulenga macho yako kwa Yesu. Consider Jesus. Weka macho yako kwa Yesu. Moses is coming from the mountain, Musa, from God's presence. Ametoka kuonana na Mungu uso kwa uso juu mlimani. Face to face with God. Uso kwa uso kwa siku nyingi. He mlimani. Comes back, his face is shining, man. Anateremka chini, uwezi kwa uso wake unang'aa. Wouldn't you like your face to shine? Je, haungependa uso wako ung'ae kama wa Musa? And you meet those people who trouble you especially. Alafu hiyo ndio saa ya kukutana na adui zako ambao wamekusema sema. You know? Hakuna hata kuongea. They run away. Wanaona tu uso wanakimbia. Then you feel like you are really the woman of God. Alafu unajisikia ndio mimi ndiye mtu wa Mungu. I thank God he has not told us to consider you. Nashukuru sana Mungu hajaturuhusu tukuangalie wewe. If we considered you, we will not have a world to live in. Tukikuangalia wewe lazima tupige magoti tukusalimie. You are angry with them. Umewakasirikia. You forced them to drink a bad one. Umewalazimisha wanywe ile. Then you still kill 3,000 amongst them. Na baada ya hiyo unaua 3,000 katikati yao. But now consider Apostle Jesus. Lakini hebu mtazame huyu mtume Yesu. The Bible says in the book of Acts chapter 2. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili Biblia inasema. Peter stands and considers Jesus. Petro anasimama na anamtafakari Yesu. The same people who mocked them. Wale watu ambao waliwadhihaki mitume. The Bible says, and they were added to the church 3,000 men. Biblia inasema watu yapata 3,000 wakaongezewa kwa kanisa. Hey apostles. Hey, mnanisikia mitume. Hey servants of God. Mnanisikia nyinyi watumishi wa Mungu. These men don't need killing. Hawa watu hawahitaji kuuawa. Aha. These men don't need killing. Hawa watu wanahitaji kuuawa. These men need saving. Hawa watu wanahitaji kuokolewa. And there is salvation is in no other. Na wokovu hauko kwa mwingine yeyote. Mm-mm. Aha. These men don't need killing. Hawa, they need saving. Hawa watu hawahitaji kuuliwa, wanahitaji kuokolewa. Beware of the servants of God who tell you if you don't do this you will die. Tahadhari na watumishi wa Mungu ambao wanakuambia usipofanya hivi basi utakufa. That is Apostle Moses. Huyo ndiye mtume Musa. Beware of the saints who tell you if somebody took your inner garment you are doomed. Tahadhari na hawa watumishi wa Mungu ambao wanakuambia kama mtu alichukua nguo yako ya ndani basi wewe umeisha. They are speaking from Apostle Moses. Hiyo yao wanatoa kwa mtume Musa. Consider Apostle Jesus. Hallelujah. Consider mtafakari, Apostle Jesus. Mtafakari mtume Yesu. Hallelujah. In the book of Mark 10 and 45. Marko 10, 45. He says that even the Son of Man, anasema hata mwana wa Adamu, did not come to be served. Hakuja kutumikiwa. But he came to serve and give his life a ransom for many. Lakini alikuja kutumika na kutoa maisha yake iwe ukombozi wa wengi. Apostle Moses punished them with death. Mtume Musa aliwaadhibu kwa mauti. But Apostle Jesus, lakini mtume Yesu, he rewarded them. Aliwapa kipawa. For their sins, he gave them double. Kwa sababu ya dhambi zao, aliwapa marandufu. He died as a ransom for them. Alikufa kwa ajili yao kama mtu wa kuwapatanisha. Luke 4:16, I'd like you to open it. Luka 4:16, tafadhali fungua hapo.
Consider the apostle Jesus. Ebu mtafakari mtume Yesu. Luke 4:16. Luke 4:16. Remember, apostle Moses was so angry. Kumbuka mtume Musa likasirika sana. When the people rejected him, he reacted by killing 3,000. Wakati watu walimkataa yeye, aliitikia kwa kuua 3,000 katikati yao. Verse 16. Mstari wa 16. And he came to Nazareth where he had been brought up. Na akaenda Nazareti hapo alipolelewa. And as his custom was, he stood up to read. Na kama vile desturi yake ilivyokuwa, akasimama ili asome. This is Jesus. Huyu ndiye Yesu. He has come to his city where he was born. Amerejea mji wake ambapo alilelewa. They didn't believe him. Hawakumwamini yeye. But Jesus did not react. Lakini Yesu hakusisimuka. Hakulipiza kisasi. Yesu hakulipiza kukataliwa kwake. Moses reacted. Musa alilipiza kisasi alipokataliwa. Elijah killed. Hata Elia nabii aliua. Elisha killed Elisha children. Elisha aliua watoto. Oh, I want to be like Elisha. No. Hey, nataka manto ya Elisha wewe. The first thing that Elisha did, kitu ya kwanza ambacho Elisha alifanya, when the children realized that he has no hair in his head, wakati watoto waligundua kwamba yeye ni kipara, ana nywele kwa kichwa chake, he cast them and bears came and killed them all. Aliwalaani na wakaliwa nao wanyama mwitu. And I see preachers around who say, if you play with me, you will see. Na nimeona wahubiri wakisema, ukinichezea, utanjua mimi ni mtume wa Mungu, nabii. Thank God we are not to consider you, we are to consider Jesus. Shukuru Mungu atukuangalii wewe, tunamuangalia Yesu. We don't care how many miracles you perform, apostle. Atujali hata ukisimamisha jua, mtume. All we care is to consider Jesus. Yote ambayo tunajali ni kumtazama Yesu. He was rejected. Alikataliwa. But he never reacted. Lakini akulipiza. Luke 9:56. Kitabu cha Luka 9:56. Practical Christian living. Kuishi maisha ya Ukristo ya kila siku ya growing kawaida. From the life of Christ. Kuchota kutoka kwa maisha ya Kristo mwenyewe. To live victoriously. Ili uishi kawaida kila siku ukiwa na ushindi. Verse 56, Luke 9. Mstari wa 56, Luka 9. For the Son of Man is not come to destroy men's lives, but to save them. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Apostle John. Mtume Yohana. Apostle James. Mtume huyu mwingine Yakobo. They were angry that the Samaritans did not prepare for Jesus. Walikuwa na hasira sana kwamba wa Samaria walikataza Yesu asipitie kwao. And they advised Apostle Jesus. Na wakamshauri huyu mtume Yesu. That these people must be destroyed. Hawa watu lazima waharibiwe. Because haven't you read, touch not my anointed. Kwa sababu wewe haujasoma, usimunguze, mwagiwa mafuta haven't wangu. Haven't you read, do my prophets no harm. Je, haujasoma kwamba manabii zangu usiwatendee uovu wote. Haven't you heard, who are you to judge another man's servant? Je, haujasikia wewe ni nani ambaye unaweza kumhukumu mtumishi mwingine? So they told Jesus, let us call for fire from heaven as Elijah did. Wakamshauri Yesu tuite moto ushuke kutoka mbinguni kama vile nabii Elijah alifanya. So we keep on singing that let fire fall like in the days of Elijah. Hivyo tunaendelea kuimba daima, wacha moto ukuje ushuke chini kama siku za Elijah. And yet it was the fire of retribution. Lakini hatujui kwamba ilikuwa moto wa kulipiza. We have an example in Jesus. Tuna mfano kamili ndani ya Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
The Son of Man did not come to destroy men's lives, but to save them. Mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu bali kuziokoa. When Jesus had to bring a fire, wakati ilimbidi Yesu kuleta moto. It is in Acts chapter 2. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2. And this was not fire for everyone. Na huu haukuwa moto wa kila mmoja kwa jumla. Ya kila mtu. Uh-huh. It was a fire on each person. Ilikuwa moto ambao uliketi kwa haikuwa ya kila mtu. Haikuwa ya jumla. Ililenga kila mmoja wao. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Consider Jesus the apostle. Mtafakari Yesu yule mtume. Because the apostle's work came before the high priest's work. Kwa sababu kazi ya mtume ilikuja kabla ya kazi ya kuhani mkuu. Moses delivered them from Egypt before Aaron was pronounced a high priest. Musa aliwaokoa na akawaondoa kutoka Misri kabla ya Aruni kutangazwa kuhani mkuu. And Jesus completed the work of redemption here on earth. Na Yesu alikamilisha kazi ya ukombozi hapa duniani. And he finished it upon the cross. Na akaimalizia kabisa pale msalabani. On earth, hapa duniani. Now after Apostle Moses, sasa baada ya mtume Musa, has killed 3,000. Baada ya kuangamiza, I want you to see the progression. Nataka uone vile inasonga hatua kwa hatua. So now he tells them, you have committed a great sin. Hivyo anawaambia umetenda dhambi kubwa sana. His anger burned hot against them. Hasira yake ilikuwa inawaka moto kinyume chao. He forced them to drink something that is akawalazimisha kunywa kitu ambacho akingeruhusiwa kunywa na mwanadamu. He killed 3,000 men. Ameua 3,000 kati yao. And left widows behind. Akawaacha wajane nyuma. And then now he tells them, you have committed a great sin. Baada ya hayo yote anawaambia mmetenda dhambi kuu sana. Kubwa. Kubwa sana. Have you heard of unpardonable sin? Je, umesikia dhambi ambayo haisamehewi na kufuata? Have you heard of usichezee Mungu? Je, umesikia kwamba dhambi zingine zinakufuata usichezee Mungu? Have you heard of umezoea Mungu this time hauponyoki? Je, umesikia kwamba wewe una mazoea ya kuzoea Mungu? So he tells, umepatikana? He tells them you have committed a great sin. Hivyo Musa anawaambia umetenda dhambi kubwa sana. And then he tells them, alafu anawaambia, I will go up the mountain. Nitakwea mlimani tena to intercede for you. Niende niwaombe. But I'm not very sure. Lakini sina hakika. I want you to see that. Nataka uone hilo. Exodus 32. Kutoka 32. I want you to see Apostle Moses. Nataka umuone huyu mtume Musa. And this should give you a motivation to consider the other apostle Jesus. Na hii inapaswa kukupa nguvu ya kumtafakari yule mtume mwingine Yesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. Okay. Verse number 30. Msari wa 30. Apostle Moses is interceding for the Israelites. Mtume Musa anawafanyia maombi hawa wana Israeli. He is very angry. Amekasirika sana. He has forced them to drink something that should not be drunk. Amewalazimisha kunywa kitu ambacho akipaswi kunywa. He has killed 3,000 men. Ameua 3,000 katikati yao. He has told them this sin is so great. Amewaelezea kwamba dhambi mliofanya ni kubwa sana. So now he's preparing them. Sasa hivi anawatayarisha. It says, and it came to pass on the morrow that Moses said to the people. Hata asubuhi yake Musa kawaambia watu. You have sinned a great sin. Mmetenda dhambi kuu. And now I will go up unto the Lord.
Na sasa nitakwenda njuu kwa Bwana. Peradventure, I shall make an atonement for your sin. Labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. That is Apostle Moses. Huyo ndiye mtume Musa. He is the only one they have. Huyu ndiye ambaye wanaye peke yake. Aaron is not yet high priest. Haruni bado hajafanyika kuhani mkuu. Actually, Aaron is the one who formed that calf. Kama jambo la hakika, huyu ndama aliundwa na Haruni mwenyewe. But the only apostle they have. Lakini huyo ambaye ni mtume wanaye peke yake. Goes to meet God. Anaenda kukutana na Mungu. But he tells them, I'll see if I can make an atonement for you. Anawaambia hii siwezi kusema kwa uhakika, naenda kuona labda naweza, kama naweza. Now run to John 11:41. Aha. Yohana 11:41. To consider this apostle was counted worthy of more honor than Moses. Ili tumone huyu mtume ambaye alistahili utukufu zaidi ya Musa. Praise the Lord. Hallelujah. John 11. Yohana 11. Verse 41. Msari wa 41. Then they took away the stone from the place where the dead was laid, and Jesus lifted up his eyes and said, Basi wakaliondoa lile jiwe, mahala ambapo alilazwa, na Yesu akainua macho yake juu, akasema, Father, Baba, I thank you that you have always heard me. Nakushukuru kwa kuwa wewe daima umenisikia. Consider Apostle Jesus. Hebu muangalie huyu mtume Yesu. Don't consider those who tell you we'll go on a 40 days prayer and fasting. Usiwatazame wale ambao wanakuambia tutakuwa na kifungo cha siku 40. And see if the heaviness will be rolled away. Alafu tutaona tukikamilisha hizo siku kama uzito utaondolewa mbali. With Apostle Jesus, na mtume huyu Yesu, the Bible says that the stone was removed. Biblia inasema kwamba jiwe liliondolewa. And Jesus said, Father, I thank you. Na Biblia inasema Yesu akasema Baba nakushukuru. Because you have always heard me. Kwa sababu wewe daima umenisikia. In Moses, kwa Musa, he is pessimistic about the chances of the Israelites. Aoni vizuri kama atasikika ama atasikika. But in Jesus the apostle, lakini kwa mambo ya Yesu mtume, God the Father always hears him. Mungu yule baba daima umsikia Yesu. And this is the confidence that we have in him. Na huu ndio ujasiri ambao tunao ndani yake. That if and when we pray according to his will. Kwamba wakati wowote na kama tutaomba kulingana na mapenzi yake. He hears us. Yeye utusikia sisi. And because he hears us. Na kwa sababu yeye utusikia, we already have the petition. Tayari tumepata the answer to our petition. Tumepata jawabu ya mambo ambayo tumemuuliza yeye. So we choose to consider Jesus. Kwa hivyo tunachagua kumtafakari Yesu. Why? Kwa nini? Because God always hears him. Kwa sababu Mungu daima umsikia Yesu. This is the characteristic of the people with the heavenly calling. Hii ndiyo tabia mojawapo ya watu ambao wameitwa na mwito wa mbinguni. That they must always give thanks to the Father. Kwamba daima wanapaswa kumtoa shukrani kwa Baba. Because the Father always hears them. Kwa sababu Baba daima huwasikia wao. Hallelujah. Hallelujah. Moses was not sure. Musa hakuwa na hakikisho. But you move forward to John 12. Lakini ukisonga Yohana 12. And verse 28. Msari wake wa 28. We see Jesus pray. Tunaona Yesu akiomba. Hallelujah. Hallelujah. He says, Father, glorify your name. Anasema Baba, litukuze jina lako. Then came a voice from heaven saying, Basi ikaja sauti kutoka mbinguni ikisema,
I have both glorified it and will glorify it again. Nimelitukuza tayari, nami nitalitukuza tena. When you consider the apostle Jesus, ukimtafakari mtume Yesu, it is again and again. Ni tena na tena na tena. For all the promises of God are yes and amen in him. Kwa maana ahadi zote za Mungu ni ya na amin ndani yake. Consider Jesus. Mtafakari Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. We consider Jesus who was counted more worthy of glory than Moses. Tunamtafakari Yesu ambaye aliyehesabiwa anayestahili utukufu zaidi kuliko Musa. Moses went to mediate for them. Musa alienda kuwapatanisha on the mountain pale mlimani. And he was not sure. Na hakuwa na hakikisho. When Jesus hung on that cross. Aha, lakini Yesu aliponinginia pale msalabani. When Apostle Jesus hung on the cross. Wakati mtume Yesu alininginia pale msalabani. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. They took his clothes. Walichukua mavazi yake. They beat him up. Wakamchapa. And he said, Father, forgive them for they know not what they are doing. Na akasema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. In Apostle Jesus, there is forgiveness because you don't know what you're doing. Ndani ya mtume Yesu kuna msamaha kwa sababu haujui lile ambalo unalifanya. In Apostle Moses, you have become too much. Lakini kwa mtume Musa, wewe umenizoea sana. But consider Jesus. Lakini mtafakari Yesu. Don't consider Moses. Usiangalie mambo ya Musa. Because Jesus was counted of more glory than Moses. Kwa sababu Yesu aliyehesabiwa yule aliyestahili utukufu zaidi ya Musa. Hallelujah. Hallelujah. I may not be that strong Christian as somebody would want me to be. Inawezekana nisiwe huyo Mkristo hodari kama vile unavyotaka niwe. But my heavenly calling is to consider a man called Jesus. Lakini mwito wangu wa mbinguni ni kumtafakari mtu ambaye anaitwa Yesu. I may not yet be where my pastor wants me to be. Inawezekana bado sijafikia kiwango ambacho mchungaji wangu anataka nifikie. But I have a God-given mission called consider Jesus. Lakini nina kusudi la mbinguni ambalo nimepewa na hilo kusudi ni mtafakari Yesu. I have a divine motto given to me by God. Nina moto wa kimbinguni ambao nimepewa na Mungu. Called consider Jesus. Na moto wangu ni mtafakari Yesu. I have an assurance from God. Nina hakikisho kamili kutoka kwa Mungu. Not insurance. Si mambo ya bima. Insurance, if you don't service it, you will run out of insurance. Bima kama hautalipia kila mwezi, basi hakuna kitu ya kudai pale. This time we were sick so many in our house until our insurance ran out. Tulikuwa wagonjwa tukiwa wengi sana kwa nyumba yangu, baka tukamaliza mambo, tukamaliza bima. Pesa zetu za bima. You go to hospital, they tell you, you have no money. You have a card, but you have no money. Kadi, wanakuambia hauna pesa ndani ya kadi. You have an insurance company, but you have no money. Una bima, lakini hauna pesa. You know the name of the company, but you have no money. Unajua jina la kampuni, lakini hauna pesa. Therefore, you can't access health services. Kwa hivyo, hauwezi kupata matibabu. But in considering Jesus, we have assurance. Lakini kwa kumtafakari Yesu, tunahakikisho kamili. It is not in what you don't have. Si kwa kile ambacho hauna. It is all in who he is. Yote yanahusiana na yeye aliye. Consider Jesus, the apostle. Mtazame Yesu, yule mtume. So on the cross. Kwa hivyo pale msalabani. He forgave them. Aliwasamehe. On the cross. Pale msalabani. He did not leave his mother without someone to take care of. Hakumwacha mama yake bila mtu wa kumjali. On the cross. Pale msalabani. He told the thief, this very day you shall be with me in paradise. Alimwambia yule mwivi, siku ya leo utakuwa nami paradiso. On the cross. Pale msalabani. He took our sin
and he was separated from God. Alichukua dhambi yetu na akatengwa na Mungu. He said, my God, why have you forsaken me? Akasema Mungu wangu, mbona umeniacha? That was the only time that Jesus was not face to face with the Father. Hiyo ilikuwa mara moja ya kipekee ambayo Yesu hakuwa uso kwa uso na Mungu. But that was not the end. Lakini hiyo haikuwa mwisho. He took care of the thirst of humanity. Alishughulikia kiu cha wanadamu wote. And he said, I thirst. Na akasema nina kiu. Oh Jesus. Aha. That was not enough. Hiyo haikutosha. Apostle Jesus. Mtume Yesu. After he had done everything that he came to do on earth. Baada ya kutimiza yote ambayo alikuja kuyafanya duniani. Giving his life a ransom for many. Akitoa maisha yake yawe sadaka kwa wengi. Remember, Apostle Moses did not even go to the promised land. Kumbuka hata mtume Musa hakwenda nchi ya ahadi. He delivered them from Egypt. Aliwatoa Misri ndio. To take them to Canaan, which he never stepped into. Awapeleke Kanani ambayo hakuikanyanga wayo wake. But consider Apostle Jesus. Lakini hebu mtafakari mtume Yesu. On the cross. Pale msalabani. Bleeding. Akiwa anavunja damu. Unrecognizable. Akiwa hawezi kugunduliwa. He said it is finished. Akasema imekwisha. It is finished. Imekwisha. All the foundation work that Apostle Jesus came to do. Kazi yote ya kimsingi ambayo Yesu alikuja kuitimiza. He finished it. Alimaliza. An apostle's work is not only to lay a foundation. Kazi ya mtume haikomei kwa kuweka msingi peke yake. Zerubbabel is told by God. Zerubbabel anaambiwa na Mungu. The same hands that laid the foundation. Mikono hiyo hiyo ambayo iliweka msingi. Are the same hands that shall bring it into completion. Mikono ile ile ambayo itakamilisha kazi. What Apostle Jesus began both to do and to teach. Aha, yote ambayo mtume Yesu alianza kufanya na kufunza. He finished it on the cross. Alimaliza pale msalabani. We consider him on the cross. Tafakari yeye. That was not enough. Nikana kwamba hayo hayakuwa yametosha. He didn't just vanish. Akutokomea tu mbali, akupotea tu. He went back and say. Alirejea akasema. Father. Baba. In your hands. Kwa mikono yako. Our heavenly calling. Mwito wetu wa mbinguni. We can never get lost. Hatuwezi kupotea. Because underneath. Kwa sababu chini yake. There are everlasting arms. Kuna mikono ya milele. So Jesus say. Hivyo Yesu anasema. Unto your hands I commit my spirit. Kwa mikono yako na ikabidhi roho yangu. Hallelujah. Hallelujah. Called with a heavenly calling. Uliyeitwa na mwito wa mbinguni. Even at that point of leaving this body. Hata kwa ule wakati ambao utaondoka kwa mwili huu. It is to the hands of God. Unaondoka kwenda kwa mikono ya Mungu. We don't need a prayer from a prayer warrior. Hatuhitaji maombi kutoka kwa shujaa wa maombi. To transfer us into God's hands. Eti atupeleke, atuweke kwa mikono ya Mungu, hapana. It is not a human being who commits us into the hands of God. Hii si kazi ya mwanadamu kutuweka kwa mikono ya Mungu. It is the Son of God who hands us back to the Father. Ni mwanae Mungu mwenyewe ambaye anajibu. Consider Jesus. Tafakari Yesu. The apostle of your confession. Mtume wa kukiri kwako, maungamo yako. His earthly mission is complete. Kazi yake ya hapa duniani imeisha, imekamilika. And he is counted more worthy of glory than Moses. Hivyo amestahili utukufu zaidi kuliko Musa. Hallelujah. Consider him. Hallelujah. Mtafakari yeye. Moses goes down. Musa anateremka chini. The mountain. Chini ya mlima. He has interceded. Tayari ameomba. But then. Lakini. He rejects God's offer.
of him being the high priest and intercedes for his brother. Anakataa kipawa cha kuwa kuhani mkuu ambacho alipewa na Mungu na bali anamuombea nduguye. Therefore God allows him. Hivyo Mungu anamruhusu. And anoint Aaron, your brother, is high priest. Na anamwambia mwagie mafuta Aruni awe kuhani mkuu. But I want to finish like this. Lakini nataka kumalizia hili. But Jesus. Lakini Yesu. From the cross. Kuanzia msalabani pale. To the grave. Baka kaburini. To the very heavens. Baka kupenyeza mbinguni kwenye. To the right hand of God the Father. Baka kwa mkono wa Mungu Baba. And I read it somewhere. Na nasoma mahali. That it is through an oath. Kwamba ilipitia kwa ilitokana na kiapo. Abraham was given a promise by God. Ibrahimu alipewa ahadi na Mungu. He'll get a son. Kwamba atampata mwana. He did. Alifanya hivyo, alipata mwana. God swore by an oath. Mungu aliapa. They will go to the land of promise. Kwamba wataenda katika ile nchi ya ahadi. I tell you, Jesus. Na kuambia Yesu. When he sat on that throne. Wakati aliketi kwa kiti chake cha enzi. By these two immutable things. Kwa haya mambo mawili ambayo hayawezi kubadilika. God's promise. Ambayo ni ahadi ya Mungu. And God's oath. Na kiapo cha Mungu. And he said. Na anasema. You are my son. Anasema. Wewe ndiwe mwanangu. That's promise. Hiyo ni ahadi. And then he swears a priesthood unto him. Alafu anamuhapia mambo ya ukuhani juu yake. And tells him you are priest. Na anamwambia wewe ni kuhani forever in the order of Melchizedek. Wewe ni kuhani milele kulingana na Melchizedek. Let me end like this. Wacha nimalizie hivi. Not only do you have an apostle. Sio tu kwamba una mtume. But the same apostle. Lakini huyu huyu mtume. In heaven. Pale mbinguni. At the right hand of the Father. Mkono wa kume wa Mungu Baba. He is your high priest. Yeye ndiye kuhani wako mkuu. So we consider you Jesus. Kwa hivyo tunakutafakari wewe Yesu. Because we have none else to consider except you. Kwa sababu tuna mwingine wa kutafakari bali wewe. We consider you son of God. Tunakutafakari mwana wa Mungu. Because this is our heavenly calling. Kwa sababu huu ndio mwito wetu wa mbinguni. We consider you Jesus. Tunakutafakari Yesu. Because you are the eternal Sabbath of the church. Kwa sababu wewe ndiye Sabato ya milele kwa kanisa. We consider you Jesus. Tunakutafakari Yesu. Because you are the fulfillment of all the promises of God. Ndiye kutimiliza. We consider you Jesus. Tunakutafakari wewe Yesu. Because you are he who was made sin for us. Kwa sababu wewe ndiye uliyefanywa dhambi kwetu. We consider you Jesus. Tunakutafakari wewe Yesu. Because of you we've been made the righteousness of God in you. Kwa sababu kwako wewe tumefanywa haki ya Mungu. We consider you Jesus. Tunakutafakari wewe Yesu. Who was not dealt according to us according to our sins. Ambaye hajatutendea kulingana na dhambi zetu. We consider you Jesus. Tunakutafakari wewe Yesu. Who has removed our sins far away from us. Ameondoa dhambi zetu mbali sana nasi. As far as the east is from the west. Kama vile mashariki na magharibi hazikutani. We consider you Jesus. Tunakutafakari wewe Yesu. You has crowned us with loving kindness and tender mercies. Ambaye umetuweka taji ya upendo wako. We consider you Jesus. You who has ever laid your hand upon us. Wewe ambaye daima mkono wako juu yetu. We consider you Jesus. Tunakutafakari Yesu. Who has never given us as prey to the teeth of those who hate us. Ambaye hujatupeana kama nyama kwa wale ambao wanatuchukia. We consider you Jesus. Tunakutafakari Yesu. Who has caused our souls to escape from the traps laid for us. Ambaye umefanya nafsi yetu kuepuka mitego ambayo tumewekewa. We consider you Jesus. Tunakutafakari wewe Yesu. Our ark of safety. Wewe sanduku letu la uimara yetu. Our eternal assurance. Wewe ndiye hakikisho ya milele kwetu. Our shield. Wewe ndiye ngao yetu. Our strength. Wewe nguvu yetu. Our salvation. Wokovu wetu. Our peace. Amani yetu. Our joy. Furaha yetu. We glorify you, Jesus. Hallelujah. We bless you, Jesus. Hallelujah. Glory, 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 glory. Sana wewe ukuta. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jela moya bose na bokute na mala moya bolo bose na bolo boya kote na bo. Hallelujah. Jesus. Our apostle, we worship you. Our apostle, you completed the work. Our apostle, you gave your life a ransom for many. Jesus, our apostle, you shed your precious blood on the cross. Hallelujah, hallelujah. Our hallelujah, apostle, hallelujah. You prolonged your life. And you saw the desire of your soul. Hallelujah. And you are satisfied. Our apostle. Yes, Lord. You are patient with us, our apostle. Hallelujah. Our apostle. Yes, Lord. Our apostle. Hallelujah. You completed the work. Hallelujah. Hallelujah. Dio Bwana. Hallelujah. Dio Bwana. Hallelujah. Dio Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Thank you, Lord. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. We came to thank you, Father. We came to worship you. Our prayer is thank you, Jesus. Maombi yetu ni asante Yesu. Our petition is thank you, Jesus. Yote ambayo tunauliza ni asante Yesu. Thank you, Jesus. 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 Asante. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Lord. Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Asante. Thank you, Jesus. Asante. Thank you, Lord.